السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان، والصلاة والسلام على أكمل الإنسان، على من هو أكمل الإنسان، على من هو أكمل الإنسان، وعلى آله وصحابته ذوي الإحسان. أما بعد، leo tunakutana tena kwenye somo letu, sijui kama mtalipenda sijui hamtalipenda. Tunazungumzia manafi'u salatil janaza, manufaa ya swala ya jeneza, na tunaweza kusema sababu za swala ya jeneza. Ni kwa nini Uislamu umeweka mtu akifa aswaliwe? Sababu zake. Sijui kama mtalipenda, manake liko kwenye kifo kifo hivi. Kwenye mauti mauti hivi. Ndio maana nasema sijui kama mtalipenda. Si unajua watu wengine ikitajwa kifo shekhe, mtu mwingine ananuna. Muislamu wenzangu, ni kwa nini Uislamu umewekwa mtu akifa lazima aswaliwe? Ni kwa sababu gapi? Sasa sikiliza, nakuletea darasa hili. Sikiliza. Mtu anapokufa tunamswalia kwa sababu, ziko sababu 14. Kuna mtu mmoja yuko kule Tanga kule. Yeye likitolewa darasa bila kutaja kitabu, basi upige simu, "Sheikh, tumeelewa. Tunapata wapi hayo?" Basi nitataja kitabu mwisho. Sheikh, tulia. Wake huwa anapenda akisikia kuna faida 9, basi huwa anakaa macho kweli kuzisoma zote 9. Huyo yuko Tanga kule. Na mtu mmoja Sadi Juma bin Shaban bin Juma yuko Warabuni kule, basi huwa anazifuatilia hizi maswali mengi. Najua utatoa maswali mengi sana hapa. Kwa nini Uislamu umeweka kuswalia jeneza? Kwani singekuwa mtu anakufa tunamoosha, tunamvika sana, tunafikia? Si basi. Si. Watu wengine wao wanasema kwamba wa anlaisa lil insan ila masa. Wengine wanasema hivyo kwamba hakuna kinamfanya mwanadamu isipokuwa kile alichofanya yeye. Si ndio wengine wanachukua hiyo aya? Ipo hiyo aya, lakini aya shekhe, hii ni aya tumansuku, imefutwa shekhe. Ukitumia imefutwa hiyo. Ilikuwa kwa huko wakati huo. Ikaja ikafutwa. Sasa an Abi Hurairata radiyallahu anhu annahu qala, Abi Huraira anasema, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwae, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anasema, man shahida aljanazata, mtu atakayehudhuria jeneza. Man shahida aljanazata, mtu akihudhuria jeneza. Jeneza ni moja kati ya majina ya mayiti. Yaani mimi nikifa, moja kati ya majina yangu naitwa aljanaza mimi. Kwa hiyo mtu akihudhuria palipotokea msiba, akahudhuria maiti alipo, hata yusalla alaiha, akaswalia lile jeneza, akaswalia kwa yule maiti, falahu qiratu, mtu huyu anapewa qiratu, anapewa qiratu. Wa man shahidaha, na mtu atakayekuwa nalo ilo jeneza, akahudhuria akaendelea baada ya kusali akakuondoka akawepo tu, hata tudufana, mpaka yule maiti akazikwa, falahu qiratani, anaongezewa, anapewa qiratu mbili. Ile ya kuswalia tu peke yake utapewa kiratu moja. Lakini ukienda na jeneza mpaka ukafika ukazika, kuna watu wengine huwa wanahudhuria misiba lakini hawashiriki misiba. Kahudhuria hajashiriki. Kwenye msiba unatakiwa uhudhurie na ushiriki. Yani huyu mtu habebi jeneza. Huyu mtu hasali jeneza. Yuko lakini kwenye msiba. Huyu mtu atupi koleo la kuzika. Yupo kwenye jeneza, akifika tu anakaza kule. Au anagusa jeneza tu basi. Au akifikia koleo moja tu basi.
na mchanga bado ni mwingi na watu ni wachache, haifai. Hiyo unakuwa umehudhuria hujashiriki. Hudhuria jeneza na ushiriki shekhe. Kwa hiyo mtu akimswalia maiti anapewa kiratu moja. Waman shahida hata tudufana, na atakayekwenda ni jeneza mpaka akafikia wakati wa kuzikwa yule mtu, falahu kiratani, anapewa kiratu mbili, anaongezewa. Kila ikaulizwa Mtume sasa salama akaulizwa, wamal kiratani ya Rasulullah, hizo kiratu mbili ni kitu gani, mbona hatujui? Kala Mtume sasa salama akasema, mithlul jabalaini azimaini, ni mfano wa milima miwili mikubwa sana. Mutafakuna alai, hadithi mepakuliwa na Bukhari na Muslim. Yani hizo kiratu thawabu zako unazopewa, uwingi wake na uzito wake, ukimswalia tu maiti ukaondoka, unapewa sawasawa na mlima mmoja mkubwa sana, wingi na uzito. Yani tufanye kwa mfano Kilimanjaro, kwa Tanzania, sisi wa Tanzania tufanye mlima Kilimanjaro. Huko Kilimanjaro huko, upewe mlima wa Kilimanjaro wewe, thawabu zake kuswalia tu. Ukienda kuzika unaongezewa Kilimanjaro mara mbili. Subhanallah. Huo nimetoa mfano tu, sio kwamba Kilimanjaro ndio mlima mkubwa duniani. Upewe mfano wa milima miwili mikubwa sana. Hiyo mikubwa ya Mtume aliyosema mikubwa ni mikubwa kiasi gani? Umeelewa? Na kuna aya Mwenyezi Mungu asema, thumma amatahu fa akbara. Kisha mtu akishakufa kuna utaratibu unatokea mpaka kwenda kuzikwa. Thumma amatahu fa akbara, mtu akifa kuna utaratibu unatakiwa afanywe mpaka kuzikwa. Ndio tunajua utaratibu gani: kumuosha, kumvika sanda, kumsalia, kumzika. Sasa faida ya kuswalia ziko ngapi? Ziko 14. Ya kwanza al-ibratun. Al-ibratun. Mazingatio. Mazingatio. Yaani unapokwenda kuswalia, ndio maana mara nyingi jeneza lawekwa mbele. Mara nyingi lawekwa mbele ili mlione na muone yule mtu alikuwa anaweza kufurukuta, hafurukuti. Alikuwa anaweza kusema asemi, al-ibra, mazingatio. Yuko mtu mmoja aliswali akawa anatoa machozi analia. Wakamuuliza, mbona walia wewe? Akasema, nahnu kamithlihim walakinahum sabakuna, sisi tuliobaki ni kama mfano wa hivi takavyokuwa, lakini hawa wametangulia tu. Subhanallah, ona watu walivyokuwa na mazingatio. Sema, nahnu kamithlihim walakinahum sabakuna, sisi ni kama mfano wa hawa, ni kama mfano wa huyu, lakini huyu katangulia tu maskini, na sisi tutakuwa mfano wa hivi hivi. Upate mazingatio. Kwa unasimama kumswalia mtu upate mazingatio, ya kwanza. Ya pili, an-nasratun. An-nasratun, kumnusuru. Kwa nini tunaswalia jeneza? Tunaswalia jeneza kwa sababu ya kumnusuru mwenzetu. Unamnusuru nini wewe? Ndiyo wanasema, mal mayitu fil qabri illa kal ghariqi fil bahari, mfano wa maiti anapokwenda kaburini kama mtu aliozama baharini. Ukizama baharini unataka nini wewe? Unataka kuokolewa. Watakaokuokoa ni wanani? Ni wale walio katika vyombo salama ndio watakuokoa. Kwa hiyo an-nasratun, tunaswalia maiti kwa sababu ya kumnusuru mwenzetu, kumfanyia nusura mwenzetu safari anayokwenda na sisi tutakayokwenda, ili asalimike, kwa sababu ina vikwazo vingi sana. Maiti akiwa amekufa ni kama mtu ambaye amegariki, kama mtu amegariki ziwani, kwa hiyo anategemea msaada wa uokozi. Kwa hiyo maiti anategemea msaada wetu sisi. Hiyo ni faida, ni sababu na faida ya pili. Faida ya tatu inaitwa al-iwadhiya. Al-iwadhiya. Al-iwadhiya ni badala. Al-iwadhiya ni badala. Badala gani? Tunaswali kumswalia maiti kuonesha badala ya matendo ambao angeyafanya yeye yanawajibikia wafanye watu wengine. Badala. Angevaa, hawezi kuvaa, sisi ndio badala yake ya kumvisha.
angeoga hawezi kuoga, sisi ndo badala yake ya kumogesha. Angeswali hawezi kuswali, sisi ndo wa kumswalia. Angeingia kwenye nyumba hawezi kuingia, tunamuingiza kwenye nyumba yake ya kaburi. Subhanallah. Alafu kifo ni mazingatio. Mtu akizaliwa anaadhiniwa na anakimiwa. Anaadhiniwa sikio la kulia na anakimiwa sikio la kushoto, hali ya kuwa ni mtoto na mtoto hana sala. Kwa nini? Kwa sababu sala yake ni sala ya jeneza. Sala ya jeneza haina sala wala haina adhana wala ikama, kwa sababu adhana yake huwa imeshatangulia kabla mtu hajafa. Jalla jalaluhu subhana. Kwa hiyo kwa nini tunamswalia maiti? Sababu ya tatu, ali iwadhia, au faida ya tatu ni badala. Sisi ni badali. Kwa hiyo tujitengenezee watu, tujitengenezee marafiki wazuri. Tukae kwenye vigenge vizuri ili tutakapokufa waje wawe ni badala yetu sisi watu wema. Tusiwe ni watu wa hovyo. Ukiwa ni mlevi, basi ukifa shekhe, walevi wanakuwa wako hivi kibao, si ndio watu wako? Ukiwa ni ukifa wanakuja na wakati mwingine wanapiga, wanakwambia memba, tumekuja kukusindikiza, afu wanakupigia. Ndio watu wa badala yako hao. Hiyo ni faida ya tatu. Ya nne, adhikratun, kupatikana kutajwa Mungu. Adhikratun, kupatikana kutajwa Mungu. Yani mtu akifa lazima ipatikane utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utajo wa Allah utapatikanaje? Ni swala ya jeneza. Kwa hiyo mtu anapokufa, tunapokwenda pale kwa mtu aliyokufa, tunapokwenda, tunakwenda kufanya adhikratu, tunakwenda kufanya utajo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana kwenye jeneza huwa tunaambiana izkurullah, kumbukeni Mungu, mtajeni Mungu nye. Watu wengine wanasema bida hiyo. Ah shekhe, unyewelewa wako tu shekhe, sio bida. Kwa sababu ile swala ya jeneza yenyewe imewekwa pale, maana yake ni adhikra. Mwenyezi Mungu afanyeje? Atajwe. Na ndio maana hata maiti akiingizwa kaburini, tunasema bismillah wa billah. Unaona? Bismillah kwa jina la Allah, wa billah na kwa rehma za Allah, ulale kwa rehma zake. Ingia kwa jina lake na ulale kwa rehma zake, wa ala milati rasulillah, na uwe katika upozo wa mila ya nani? Mwenyezi Mungu lazima atajwe. Kwa hiyo mtu anapokufa, ile swala ya jeneza imewekwa kwa sababu adhikra, lazima Mwenyezi Mungu afanyeje? Atajwe. Ndio maana kuna takbira nne, Allahu akbar. Mungu lazima atajwe. Unasoma alhamdu, takbira kwanza alhamdu. Alhamdu maneno ya nani? Maneno ya Allah. Mungu lazima atajwe. Kwa hiyo adhikra, kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana hata mtu anasema akthiru dhikra hadhi milla, zidisheni kutaja, kukumbuka. Kwa Mwenyezi Mungu anakumbuka wakati wa swala ya mayiti. Kumbuka. Hiyo ni sababu au faida ya nne. Faida ya tano, almaw'idhatu, kifo ni mawaidha. Tunaposimama pale kuswali, iwe ni mawaidha kwangu mimi mzungumzaji na kwako wewe. Na ndio mtume anasema kafa bil mauti maw'idha, au kafa bil mauti wa'dha, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Mawaidha makubwa sana. Unaenda kulalia mkeka ndani ya jeneza, mkeka shekhe, mkeka, halafu na chaga tena. Siku zamani afadhali chaga za mbao, siku hizi chaga za chuma. Majeneza siku hizi ya chuma shekhe, mauidha. Halafu jeneza lenyewe lile huwa linasema kuambia watu. Hiyo ni faida au ni sababu ya tano. Faida na sababu ya saba, alkaramatun. Alkaramatun ni ukarimu. Ni ukarimu. Binadamu sio kama mnyama, kwamba mnyama akishakufa azikwa tu.
Aa, binadamu anatakiwa kukirimiwa. Binadamu anatakiwa kukirimiwa. Kwa hiyo mtu anapokuwa anakufa, si tuliobaki hai tunatakiwa tumkirimu yule mtu. Unamkirimu nini? As-salatu alayhi. Unamswalia. Ile sala imeweka kuonyesha takrima zetu sisi kwa mwenzetu aliyokufa. Kwa maiti sio mtu wa kubeza, Sheikh. Maiti sio mtu wa kubeza. Hata kama ni Muislamu mwenzetu, hata kama mimi nimekufa kwa maasi, usinibeze. Kwa sababu wewe katika kuswalia una kitu katika faida, au sababu ni kunikirimu mimi. Kwa hiyo al-karama, kumkirimu. Swala imewekwa ya jeneza kwa sababu ya kumkirimu maiti. Sababu ya saba au faida ya saba, ar-rahatun, raha. Kumpa maiti raha. Maiti anatakiwa kupewa raha. Raha gani anapata maiti? Maiti huwa anapata raha anaposwaliwa na watu. Subhanallah. Uislamu bana dini nzuri. Kila kitu kikifanywa kina sababu zake. Ni sisi Waislamu tu watufuatilii. Raha. Maiti huwa anaona raha anaposwaliwa. Hata kama alikuwa ni maiti muovu, midhali kafa ndani ya dini ya Kiislamu, akiswaliwa huwa anahisi raha. Kwa hiyo sababu ya saba au faida ya saba, rahatun, ni kumpa maiti raha. Sababu ya nane, almathubatun. Almathubatun, kumswalia maiti ndio mwendo wa watu wema. Almathubatun ndio mwendo wa watu wema. Kwa hiyo tunamswalia, kwa nini tunamswalia maiti na faida tunapata? Tunapata faida au sababu, tunafanya mwendo wa watu wema. Kwa hiyo watu wakiacha kumswalia maiti, au nakuta watu wengine maiti yana watu wengi lakini wanamswalia watu hawazidi hata 30. Subhanallah. Nyinyi ambao mswali maiti, nyie mnakataa kupita mwendo wa watu wema. Tupite katika mwendo wa watu wema. Almathuba, faida ya nane ya kumswalia maiti ni kupita katika mwendo wa watu wema. Na watu wema walikuwa wanatafuta majanaiza yako wapi? Watu wema walikuwa wanatafuta misiba ilipo, ili wapate zile kumpa raha maiti, kumpa karama maiti, kufata mwendo wa watu wema. Na ndiyo maana Mtume SAW akasema mtu akimswalia maiti anapata thawabu. Kwa sababu nini? Ni mwendo wa watu wema. Hiyo ni sababu au ni faida nani. Faida tisa, addu'a'u. Addu'a'u ni kumuombea dua. Kumuombea dua. Na hapa kwenye kumuombea dua, naomba niingize kitu ambacho tukiwa hai na salama nitakuja kukizungumza huko baadaye. Wako watu wengine watazamaji wana shauku kweli kweli, ukisema nitasema baadaye, basi ni simu tu kila siku. Sheikh, ulisema baadaye ile. Mbona hujasema ulisema baadaye ile? Tuvumiliane. Ni shauku najua, tuvumiliane. Maiti ya kifa anawadai watu waliobaki hai mambo 10. Hiki kitu nitakuja kufanua baadaye insha Allah, Mungu atume tupe uhai. Mtu akifa, yani mimi nikifa hapa pap, ninawadai nyinyi mliobaki akina Sheikh Mansuri, sijina nani, ninawadai mnifanyie mambo 10. Moja, addu'a'u alayya, mniombee dua. Kuliko niombea dua ni haki yangu. Kwa hiyo tunapokwenda kumswalia maiti, sababu ya tisa ni addu'a, ni kumuombea dua. Ile dua ile ni haki. Hayo yote ni haki ya maiti. Dua. Tumesema sema watu mtapomswalia maiti, muombeeni dua nzuri. Fakhlisu lahu bidu'a. Muombeeni dua nzuri. Hasa kuna watu wengine wanashangaza kweli. Yaani yeye ndio imamu kawekwa kuswalia jeneza, kuanza mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala, ni kama haipita dakika 5 sala imeisha. Ya Rabbi, ya Rahman. Unamswalia ndugu yako na kumuombea dua ni lazima kwako, inakulazimu. Yaani dakika 5 haifiki. Dakika 3 sala ya jeneza imeisha. Subhanallah. Unasomaje kwanza Qur'ani unaisomaje? Salatu ala Nabii SAW unaisomaje? Dua ya maiti unaisomaje? Yaani mtu anayeswali rakaa moja na huyu anayeswalia jeneza huyu,
huyu raka moja huyu hajaisha raka moja huyu keshamaliza kabisa swala ya jeneza. Jamani tusome kwa maiti wetu, tuwasomee dua nzuri. Hizi ni haki na hii ni sababu ya kuwekwa swala ya jeneza. Addua alai, kumwambia dua. Na tunapata faida. Ukimwambia dua mtu ambaye hayuko, malaika wanakuja wanaitikia dua yako, amina. Sasa unaonaje tukiswalia maiti? Maiti anakuwa hayuko katika uhai wa dunia. Wanakuja malaika pale tunapoomba dua. Wao unapata faida. Kwa hiyo faida ya tisa, addua ni kumwambia dua. Na nimesema maiti anatudai mambo kumi, moja ni dua. Faida au sababu ya 11, asharikatu fi rahma, ni kushirikiana na maiti katika kurehemewa. Asharikatu fi rahma ni kushirikiana na maiti katika kurehemewa. Yani wewe umeenda kumuombea dua kumrehemu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Si unamwambia rehemewe, basi na wewe malaika wanakuja wanamwambia, Mwenyezi Mungu we na huyu anayemswalia sungusungu mrehemu na yeye. Sasa faida hiyo. Asharikatu fi rahma. Tunashirikiana na maiti katika rahma. Na ndio bana nimesema watu wema walikuwa wanatafuta majeneza kwenda kuswalia. Kwa nini? Kwa sababu wanashirika katika rahma. Na ndio maana kule mwisho kabisa, unasema Allahumma la tahrimna ajrahu. Mwenyezi Mungu usinyime malipo ya huyu. Kwa nini tunaomba usinyime? Kwa sababu asharikatu fi rahma, tunashirikiana. Iko hivyo. Iko hivyo ndugu yangu. Tuzingatie sana masomo kama haya. Na mimi nazungumza sikusoma, sina elimu yoyote. Kwa hiyo wale wenye elimu angalau wayapanue, watushereheshe masomo haya. Kwa hiyo faida au sababu ya kumsalia maiti ya 11, asharikatu fi rahma, mnashirikiana. Sio sasa nasema arrahimuna yarhamuhumurrahman. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Wale wenye kuwahurumia wenzao na Mwenyezi Mungu naye huwa anawahurumia. Unaona? Kwa unamhurumia, Allahumma inna hadha abduka. Mwenyezi Mungu mja wako huyu ametoka hapa duniani na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu unasema waqad ji'naka raghibina lahu shufaa. Tumekuja Mwenyezi Mungu kumuombea uombezi huyu. Hivyo unavyosema hayo, na wewe pia malaika wanakuombea Mwenyezi Mungu na huyu pia mpesha fana atakapokufa. Hiyo ni sababu ya 10 au ni faida ya 11.